Oh, vai hivi? Sometimes. Ni venye tuna sunny day. Oh, sunny day. So pepo muhimu ikiingia huko chini. For real? Yeah. Naka naughty girl. No. How come naughty? Don't judge me according to my... Kweli? Mm-hmm. Fanya cha 360. Very petite, vizuri. Mm-hmm. This one I can carry. Take it home, ikuwe take away. Ooh. No, Naji, this evening, what's your plan by day? I have no plans. Maybe, niyake na rieng. Mm-hmm. Una plans kabisa na leo ni holiday? I have no plans. Sasa nitakuwaje na plan? I'm fucking single. Uko single? I got no one. Na huku niambia ni for how long? You know it's important to since know. Since I was born. For real? You've been single since you were born? Yeah. Ha? Mm-hmm. Kumanisha huko chini ya kujafunguliwa? Bro, I'm still a virgin. For real? Yeah. Ebu nifanyi bend over here, right? Yeah. Ah! Virgin girl. I'm still a virgin. Really? Mm-hmm. So if I get to spoil you, I can get to dig it. Oh, do you see? Hello, guys. Welcome and welcome back to my channel. Guys, as usual, I'm happy to have you as my viewers. Na pia mimi hope mnafurahia nikiwa your host. Na jo story, show lazima ziendele kudrop. Na by the way guys, kama uko town na unaniwatch, nipigie simu ni kama. Mana nipeleka mashinani sana guys. Na sifurahi but nafurahia cause tunafanya kazi yetu. So guys, niko na mgeni, wacha nimkaribishe. Akuje kwenye screens, ajiintroduce. Na tuambie reason yae kutuita hii area, sindio? It's good ya mwenye tuambie, si mimi niwaambie. So kaka ni aje? Karibia tu. Kofiti? Kofiti. Kama side yangu ya left. Hapo na prefer. So ningependa angalie screen. Uji introduce majina zako. Na utuambie reason yao kutuita hii area. Sindio? Yeah. So unaitwa nani? So mimi naitwa Aleki. Aleki? Yeah. So Aleki, reason gani? Nini ilifanya unicontact? Ukasema nikuje area yako tufanye test? Okay. Tumekuwa na udem. Mm-hmm. Tumekuwa tukidate. Mm-hmm. Hatujamaliza like... Tuna kama 6 months hivyo, 7 months. Mm-hmm. And then who them, nimeshukua amekuwa akinicheat. Oh, umeshukua amekuwa akikucheat. So, nini alifanya ndio ukaanza kumsuspect? As in, vitu zingine tu unaangalia, as in, anakukoli ile time unataka, and then ukimkolwa ile time unataka, ama ukimuita, na saa zingine na delay, and then, si kama venye tulianza, the first like 2-3 months. Oh. Then sasa hivi imeanza kuwa ni kama... Relationship ni kama saa ndiye anaicontrol ama nini. Oh, like so yeye ndio dereva sasa. Yeah. Actually, mediate na for how long? 7 months hivi. 7 months. Mm-hmm. Congratulations guys. Mtu anakuja hapa kipita 3 months, huwa tunamcongratulate. So hapo chini kwa comment section guys, let's congratulate the guys, ndio. So tutafanya hivi. Okay, nakumbuka ulinipatia contact yake. Mm-hmm. Na sitakudanganya, nilitry kumvibe, but kuna vile yako cooperate. So nikaamua kuingiza story ya Do na kumspoil. Ndio nikaona amecooperate. Wasichana wache ni kupenda pesa. So kitu tutafanya, are you aware pale penye yako sahi? Yeah, sahi ameniambia. Abu, maybe ni mcall but najua kwa around. Kweli? Mm-hmm. Do your thing, mpigie. Tunaangalia. Ni holiday guys, tuna hope mrembo wako area. So acha mpigie tusikie vile atasema, si ndio? Yeah. Kwa zato jana alikuwa ananiambia naweza kam kumuona juni holiday ni mbaya atakaa ni drinks. Anapenda drinks? Si vile? Yeah. Okay, mpigie tu tusikie vile atasema. In the meantime guys, subscribe alafu teka loudspeaker kindly. Yeah, ina shida. Guys, in the meantime, subscribe channel. Naona tumefika 27k. Hakikisheni tumefika 30k before the month ends. Hope uli subscribe pia. Ja, nili subscribe after sana miku contact alafu nika checki. Ulifanya fiti. Weka tu loudspeaker. Chengu shikia. Hello baby, ni aje? Kwa sana. Oh, kwa api? Oh, aki pole, siko kwa nyumba, niko tu mahali. Nikena tu out. Uko around? Kono lugo? Nidogo. Around, nime toka kidogo. Sini likuwa nimekuambia leo tunenda mahali? Babe, I'm sorry. Nivenye, kuna demangu mingine hapa aliniambia tutoke kidogo, wana spoil me, and then kona tu niende. I'm sorry, babe. Okay, unarudi sangapi?
Sijui, but nitakaa. Sawa, sio zuri niambie kirudi. Okay, sahi uko which area ndo nimetoka? Mombasa. Mombasa. Hey. Yeah, huko ni show. Tulikuwa naye jana ama ni juzi? Baby ilikuwa tu. Alinipigia tu unexpected and I was like, "Sisi mwangusha. Unajua ni bishte yangu." Ngaya poa basi. Sio taniambia basi ukirudi. Poa babe. Ah, poa bye. Thanks tena. Ah, poa same. Sasa vitu ndio vakushoma. Kwa Mombasa tulikuwa naye jana. Guys, mrembo kwa Mombasa na mimi aliniambia nikuje leo. Sasa sijui kama leo. Sijui kama ime backfire. Sasa hebu niambie kitu kama hii sasa. Uni demu yako alafu anakuambia ati ako Mombasa jana mlikuwa naye vizuri sana. Ni normal. Ananishtua. Guys, 7 months relationship si inafaa at least unapeleka mtu wako na rada vile kunaenda. Kwa sababu place kama Mombasa unaenda place kama Mombasa. Unaniambia hata tuseme 1 week before wewe amkatu sahi. Mombasa si hapa hata wati unashinda ukikimbia kimbia. Mwanze. In the next minute atunaamka tu kushtukia Mombasa mansi hapa. Hiyo ni noma. So tufanye hivi. Guys, let's hope ajaenda Mombasa. Acha nimpigie simu. Na mafans wangu wa Mombasa, ukiona odem kindly mwambie acha jokes. So acha nimpigie. Tuone vile kutakuwa, si ndio? Guys, I'm hoping ako ma area. Asikuwa ameenda Mombasa. Hope you ever suspect tuko pamoja. Hello. Yeah. Fa sana. Eh, kwa area gani unasema hivi? Kitufanyaje? I wish to see you. Oh, niko tu kwa nyumba nimeboeka. Niko hadi piki yangu. Uko kwa nyumba? Nimeboeka tu, niambie. So nile pinu ulinitumia ama kuna changes umemake? Zee, just the same location. You wanna come over? I wanna come over. Sawa, basi niko tu kwa nyumba, kuja. Kwa peke yako? Yeah, I'm alone. So tutaingia kwa nyumba then I get to confirm the stuff? Maybe. Maybe? Mm-hmm. So maybe nifike ndio tujue? Yeah, sawa kwanza. Utanifanya tu. Okay, okay, okay. Can't wait. Wacha ni come basi. Si ukifika hapa hivi down nimpigie. Sasa nipatie kitu kama 30 minutes. 30 minutes iko sawa. Sawa basi. Haina mambo. Haya, on my way. Sawa. Take care. You too. We, umesikia? Saizi ni mtu gani? Amesema ako kwa nyumba na ako alone. Unaonaje? Show iendelee ama isiendelee? Sasa tu tujue sasa juu sasa ni aje sasa. Eh. Tujue? Tujue, eh man. Sasa tu eh aras juu nikimpata sijui atasema aje sasa. Noma sana. Guys, mnaonaje tuendelee ama tusiendelee? But kama kawaida lazima tuendelee. Show tushafika ground, hatuna any other option. So kaka, usikasirike, ndio tunaanza, si ndio? Mwanze sasa mimi. Si ndio? Endelea tu sasa. Guys, stay tuned, enjoy the show. Let's go meet the lady. Tuone kama atatokea nje. Then at least tujaribu kumuiwei, our guy will be watching. Then from that, lazima tutasanitize simu yake, tuone kama anachita our guy, ama achita our guy. Maybe anatupima, maybe she's for real, you never know, sindio? So tunawapenda sana, let's go meet the lady. Yeah. A few moments later. So kaka, naona location inatuleta hii area, as you kama ni pale. Are you familiar to this place? Yeah, hii place, hii place, nabijana. Aha. So madam anaweza kuwa nakaa wapi? Hii place, yeah. Wani pale hivyo. Sawa basi tusonge hivi. Acha nimpigie, ni surprise nimwambie tumekuja area yake, si ndio? Anasema kwa Mombasa. Noma sana. Kama kwa pale ujue hiyo lazima iko ndo Mombasa sasa. Ndo Mombasa kumaanisha tuko guys. Mombasa. Wateni watu kwa Mombasa. Mrembo amesema. So acha tuone vile kila kitu takuwa. Yeye mrembo. Hey, hello. Niaje? Kwa sana. Nimefika hii place. Naona kuna uwanja ya ball kadogo. Sasa utatokea? Hai. We. Lili, unisika nitoke saa hii. Usiniambie umekuja. Sasa nimekama. Uliniambia nikuje. So, sina options. Imebidi tu nikama. Kai, sasa ungenishow ukikuja. Gai, saa hii hadi venye na. Wa? Kama. Sasa uko wapi? Niko kwa uwanja ya ball. Kuna pali, kuna kashed kidogo.
Jesus, sasa unipe time ni shawe. Come on. Fanya hivi. Si unajua nimekuja kuona, sijakuja kuona kuoga, si ndio? So tokea tu hivyo ni kuone tubonge, at least kama ndakupatia time ya kushawa. Nijue nimekuja kuona nani. Sawa basi, but this was unexpected. Don't worry, surprises ni fiti. Sawa basi, nipe like 5 minutes nitakuwa hapo. 5 ni mingi, make it 2. Sawa basi. Aya. Okay. So kaka fanya hivi. Ona pale kamera manako. Yeah, nitaka uende ujisunde huko hivyo saa. Palivyoona. Pitia tu huku, kakae naye. Acha nifanye mambo yangu. Poa. Guys, sorry, simu inajipiga. So guys, nawapenda sana. Thank you very much for your support. Thank you very much kuniita places. We do our test. Na kama uja support channel, subscribe, feel free. Nawapenda sana, sindio? So let me go do the setup. Then you see how kila kitu itago. Yeah, na leo jua imeamua. Jua imeamua mbaya sana. But since siwezi omba soda, naomba msubscribe hapo chini. Like. I think kuna mchana nimeona ametokea na simu, so I guess maybe it's her. Acha tuone, acha tuone. Acha tuone msichana mgani wanadanganyana kwa Mombasa. Let's wait and see, guys. Mrembo. Nimekuja haraka. Sasa unajua it's a special day, so sina option. Nishindaje? Nishinda fiti? Nandileaje? Niko poa, guy. Tusembe hata kidogo. It's okay, but ungeniambia ukikuja. Nimetoka kwa nyumba, ulikuwa unadu nini? I was just chilling. Nilikuwa nimeboeka, ona divi inakaa. Lili, tusitembe tu. Uko fiti? No, but... But what? Ungeniambia ukikuja. You know, uko fine. Don't like surprises. Upendi surprises? Yeah, not like this. Na nakumbuka my girlfriend, karibu watu wananiambianga they loved surprises. So nashangaa upendi aje surprises. Pendi, this is not funny. Kweli, tuongelea hapa junaona gari na kam, sindio? Sawa, basi. So, tell me much about you. Are you single? Are you dating? I'm single. Naweza kuwa nikidate kweli. Wezi jua, vile naona unakaa fiti, si obvious, maybe uko na mse. Fiti? No, I'm single. Since when? Nilishaikuwa na serious relationship. Kwa nini? This nigga be cheating too much, like... Kwa mini mse, bro? Basi unajua si wote. Kuna nye wako loyal, kuna nye wako loyal, kuna nye hezi kuwa loyal. I think men are the same, maybe. Ah, no, so I say maivo. Unaweza pigwa na radi. Maybe, kuna when you see the same. Really? Never know. How do I look? I see the judge according to your look, but you look nice. I look nice? Mm-hmm. What do you think? Am I nakawa kucheat? Sky wa kucheat? Apo kwa kucheat, sitasema sana, but you look nice. Just that. I look nice. Hata you look nice. Thank you. Hauja change, you look nice. Na siju mbono kukua na pressure. Ni venye, situ ungeniambia unakuja at least, nijipange. So ungenaona ndudi na kama. But wewe si nilikuwa nimekuambia na kama kukuona. But that was so fast. Ungeniambia hata uniambie, yo, I'm coming over. Really? At least. But si nilikuwa nimekukall, come on, 1 hour ago, 2 hours ago, si nimekupigia simu. Please kwa najua, it's like utatokea tu boom. Really? But surprise ni mzuri, at least unajua mse. Unaona vile mtu anavaa. So kai nimeona. Uva hivi? Sometimes. Ni venye, it's on a sunny day. Oh, sunny day. So pepo muhimu ikiingia uko chini. For real? Yeah. Nakaa naughty girl. No. Uko mnaughty? Don't judge me according to my... Kweli? Fanya ata 360. Wee petite vizuri. This one I can carry. Take it home, ikuwe take away. Naonaje, this evening, what's your plan by the day? I have no plans, maybe. Niyake na rieng. Una plans kabisa na leo ni holiday? I have no plans. Santa kwa ajina plan, I'm fucking single. Uko single, kai? I got no one.
Na huku niambia ni for how long? You know it's important to since know. Since I was born. Fuck for real? You've been single since you were born? Yeah. Ha? Mm-hmm. Kumanisha huko chini ya kujafunguliwa? Bro, I'm still a virgin. For real? Yeah. Hebu nifanyi bendo kwa nyara. Yeah. Ah! Virgin girl. I'm still a virgin. Really? Mm-hmm. So if I get to spoil you, I can get to dig it. Oh, do you see? You want to spoil me? Mm, it says mine. Oh, my God. This is Miss Jay, but I'm seeing her name, baby. So, maybe. So, I'll mind. This is in mind. So, ni plan ko spoil, ni dig mali. Kwa kudig, tutajua. Sini kitu, tunafa kujua saa, ituko peke yetu. Naona kwako ni mbali. Ni kwako ama ni kwenye, unaishi na nani by day? I mean, unastay peke yangu. Oh, unastay peke yako? Yeah. Kama nastay peke yako ni city, mimi nimebambika. Na at least nimepata demu mwenyewe na mse. You know I've been longing for that. Completely, mimi sina mtu. Okay, so nitakukujia. Nipatie umeni minutes za kuchange na kujirefresh. Maybe like 50 minutes or not. 50 minutes? No, like 2 hours maybe. 2 hours ni mob, make it. More. Fanya hivi, kuwa mjanja, make it 1 hour. Unaona vile jua inawaka? Make it 1 hour. Ni kama uende usugue vitu vizuri, ungare, unukie, kipige spray. Ni kama ni kuchukue tuende out. Unaonaje? So, if you're willing to take me out, then who am I to refuse? Sleepover, okay. Itaweza. So, I can't pick you tuende sleepover. Spend the night. Uku nyo gani? Me seem to me, I think ni pineapple punch hivi, black eyes, bitika hizo za madame. Pineapple punch ni gani? Kienyeji, hiyo ni kienyeji? Shit. Oji pineapple punch? Hebu ni explain ni gani yo? Come on, ni kinda guarana. Oh, nipata. Hapo nimekushikanisha. Niliwa nafikiria ni fruit punch. Unajua fruit punch ndio najua. No. Karibu nishangae mrembo. Hizo za madame, so. Hawezi kwa ukijua. Okay, tutaenda ni kushikie kadha. Zikubebe, then maybe tubebane, but that's no. We never know. You never know. I like you. Kweli? Nakapoa. Asanti. Hata naona unakafiti, unapendeza. Kwanza kwenye tennis court. This is normal. Ni ya kawaida tu. And if you see me, kwa nibembalia. Acha ningoje. Let me wait. So, nikulize kitu if you don't mind. Feel free. So, what do you do for a living? Like, unakatupoa. Nakapoa. Okay, mini pilot. So currently niko free for 2 weeks. Na hizi 2 weeks nikasema why not, wacha ndafute demo online mwenye tunaweza smash bila kujali. So where uko up to ku smash ama wala relationship? It depends. Ikienda sana si tunasonga na. Maybe, but I like you already. The umevaa poa. Really? It's a vibe for me. Don't worry. Ni God. Sindo. Kila mtu sema ni God. But yangu ni genuine. Money. Sawa. Kwa sawa. So, ni kurelease ama any other question? Unataka kuniuliza kitu kingine? I don't think I have any other question, but your date is accepted. Accepted? Yeah. Okay. Na naona unapotelea mzuri. Kai. It's bad. So, Manika kuna vitu mingi za kuniambia. No, ni venye unakaa, like you look good, everything on you is expensive. Unakaa tu adem si expensive. Yes, minimum expensive. See, kama my boy is like, no, kwanza hapa na stay around. Asi hapo mimi naona ni ushago, unaweza pata test yangu kweli. No, handsome boy, but you find boys as wahala. Kwa nini? Easy juu imeona but. But maybe I can try you. Try me in case you die. I know, Mambo. No. So, I will see you then, Mama. It's okay. Wacha minipatia yawa nao. Mendo jirefresh vizuri. Mipia nishie ni kamate zangu kidogo. Ni kamata nikiwa tipsy. Ndio tujue vile tutaanza, sindio? Yeah. Ni kulete nini yenye naweza kufanya ukue tipsy? Acha tu ikue surprise. Because that woman is surprise ukikuja kwangu. Really? Yeah.
You are smart. I'm smart, bro. I kill him to one. First, you need to like 2 hours. I left on the car. Sawa basi. Wacha ni consider iko 2 hours basi. Sawa basi. Ah, take care. Okay, you too, baby. Baby. Yeah, baby. Kweli. Okay, nakungoja, sawa. Hey guys. Hey ladies. What? Ladies, wanasema I look expensive na t-shirt yangu ni ya mtumba. Guys, janza kuwa boutique. But anyway, guys. Tuko site. I'm sorry for that, guys. ni hali ya content. So, lazima tafute content. Lazima tuzunguke. Tuchomwe na jua. Tufanye shows. Tusanitize mambo yetu. Yeah, igeza mingia. It's time to release the guy. Atuambie maoni yake. Kama manzi yake ni kweli yako Mombasa. Ama ako within. Because mrembo aliambia chali yake. Ako Mombasa. So I'm wondering, is this Mombasa? Ama maybe tumecall the wrong number. Kaka. Karibia tu. But anyway guys, nawapenda sana. And nasta choka kuwafanyia isho. Because guys, mananibamba. Mananiinvite. Tunatestiana. Kila kitu inakuwa sawa. Yeah, na kama umewatch paka this point, feel free. Subscribe. It's free of charge. Usiwe na kinyongo. Na kama unawatch na upendi, too bad for you. Because this show lazima iwa bambe. Kaka, umejionea? Hey. Shafika. Umemuona mujamuona? Nimemuona ndio. So I guess tuko Mombasa guys. Ah, lazima tuko Mombasa. But na kama tuko hata sijui tuko wapi. But tumepangana naye vizuri. Ameniambia nimpatie karibu 2 hours aende ajirefresh, a change. Akisha change tuta meet up naye, si ndio? So si mind. Unaona akisha change atoke. Hiyo ndio time tutajua kweli utatutokea na yeye. Sanitize. Kwa confirm mwani yeye pengine. Mama ni sister yake, sijui. Akona sister anamfanana? Ah. Amjua tu mimi. Usijipe moyo. Hata tu. Amini macho yako. Ni stay positive. Believe your eyes. Sio? So guys, stay tuned, enjoy the show. Tunawapenda sana. Let's go meet the lady. Amesema akaji prepare for 2 hours. So kama kawaida tutampatia hiyo time aende ajirefresh. Akishajirefresh, nitamuita, tutoke nje. The guy will come. Atatupata, tutasanitize simu yake tujue kweli. Tuone kama ako loyal ama she is a cheater. So guys, tunawapenda sana. Yeah.